Hi guys, welcome back to this beautiful YouTube channel. My beautiful name is Anita Bitutu. If you're new here, if you're coming back, welcome back. Tafadhali, don't forget to subscribe. And today is yet another random video. I'm going to like nafungua mzigo. It's like unboxing or something. No, it's not unboxing because my ziko kwa box, ziko kwa gunia. But yeah, I'm just opening my bills today. Bills are toys, so I want to share it with you. Like nataka muone vile huwa inakuwa nikifungua. And if you guys are interested, unaweza ni hala, uni promote ama pia kama uko interested in starting a toy business, then you can holler at me and I'm gonna advise you on how it goes. Yeah. So yes, let's get right into it. Hizi ndo mzigo naenda kufungua leo. So yeah. Here is the first mzigo we are going to open. In a soft toys with batteries. Like okay, come battery now, yeah. So I'm gonna stir it. Nasi wende maji yake. Chupa iko kwa gari. Mtoto amelala. Amelala tena asubuhi yote. Hii ndo ya kwanza. Like nataka kujua kama amelala asubuhi tena. Oops. Nasema amelala tena. Si of course nimekuja ndio anione. Hapa baadaye maji na nini? Ah? Nitakunywa maji na nini? Pesa. Ah, nitaka kwanza maji nitakunywa tu. Ya kunywa. Ni sasa chupa nitapata wapi? Kwa gari. Oh, gari haiko hapa. Hey. Angalia kwa nini? Hapo jikoni hakuna hata chupa moja. Jeez. So here we go. I'm just hoping for the best. That's the thing about Mtumba. You don't know what you're expecting. Oh my god. Oh, this is a piggy bank. Oh wow, looks really nice. It's a piggy bank. This is a piggy bank and it's a good one. It says it's a saving and it's big. You can literally save a lot. So it has a place ya kuingisha pesa hapa. Yeah, and if you want to open it, you open through this spot. And it can also be used as a deco. So yeah, it's really nice. Don't you think so? Oh wow. So this is a toy. This is a teddy bear. Iko na place ya kuweka battery. And then ukiweka battery, nimewaipata such a mzigo before. That's why I can explain what they are. So iko na buttons hapa inafunza mtoto colors, numbers, na iko na nursery chills. Yeah, kama hauna a must buy for babies below like 2 years and below, 2.5 years and below, like in short mtoto anajaza shule ndio anafaa kufunza hizo vitu. Here goes another one. Kazi yake ni kama tu hiyo. Now hii ni ka elephant or something. Yeah. Acha nikate kwanza. Nasemaje? The next toy is this. Oh my gosh, this is really nice. It's a princess teddy bear. I don't really know what it does, but most probably inaimba. Next time I'll do a video for you to see how they work. But yes, it's in your time. I'm almost late kwenda kazi, so I'm just showing you the thing yenye inatoanga. This is a very nice singing teddy bear. Unaona ni a princess. Oh my god. This one also barks. This one barks. A very nice dog teddy. Yeah. I'm really excited. Inatoa vitu poa leo. Hey, my life.
things. These things are beautiful. Pia inika, inaitwa tatas. These are tatas. I can't really tell what it does. Sijaipata kama hii before. Oh, iko na place ya kuimba and I'm sure inaimba pia. So yeah. I hope you are enjoying. Ah, it was spoiled. Now who's gonna? Sasa hii ndio shida ya mtumba. Hebu ona. Imeharibika hapa chini, inafaa irudishwe ishonelewe. Yeah, so if you're not patient pia and want to open this business, please don't dare, because this is a lot of work. Na usipochunga utaenda hasara. So yeah, hii haiwekwi betri, hii ni kama tu shaker. You can place it on your baby's bed, alafu akiguza ina. The good thing about it ni ati haiwezi anguka chini. Like ukisimamisha, kufanya hivi haianguki ina. You're getting it. Hivyo sasa. Another shaker. Hizi ni vitu za kuweka kwa crib ya mtoi. Ah, this doesn't have battery spot. I think ilitolewa. But yeah, it's still pretty. You can put it as deco in your bedrooms. Baby's bed. Oh my god. So hii ndio, hii ni kadogi. Hii ukiweka battery inatembea chini. The quality not so bad. It goes for around 500 shillings if you want to buy it afadhali. Can you just holler me kwa sababu nimesota. Shenzi. Oh my god, this is so beautiful. I don't know if hiyo wimbo yake inaweza kunifanya niekewe, niripotiwe, but yeah, umesikia vile inaimba, inaimba ikifanya fanya hivi. It's a nice one, it's a nice one, it's a nice one. It's a nice one. And then kuna kama hii, it's a walking pony, inatembea. Inatembea. Naogopa kuwaimbishia, cause nimeona nikiimbisha. Hiyo wimbo labda inaweza kuwa, inaweza kukuwa reported ama inaitwa nini. Copyright claims ndio na avoid. Oh wow, inafunga macho, inafungua. I like it. So this is the battery toys, even though zinakaanga. Hey. Carabits na remote control. They will really enjoy this, so we're gonna let you look at a classy. Amira likes something over here. Got some feel and it's gonna shake us. Yeah, that's the beauty of it. I can't explain everything. Let me just show you Arakaraka what we got. Wapi? Kwa jirani? Sasa utachukua wapi pengine? Mimi sijui mtu anauza mwingine. Hakuna kibanda yote hapo. Kibanda iko huko chini. Sijui kwa enda tu, enda uangalie. Tutabadilisha hiyo. Peleka hiyo, peleka hiyo. I don't know what my name is. She's saying, as in a car, poor Aki. You guys are just so I'll let you. You don't like it? Yeah.
Ew, yeah, Ben. This is not a Zinalia. I haven't counted the pieces for you guys, but be sure you wezi kukuchoma. Haiwezi kukuchoma. Even if utauza sota no tano. Haiwezi kukuchoma, it's a good one. I have loved it. If you tell me in the comment section, how do you find it? Hey, this is pretty. This one also works, I guess, yeah. Very pretty. Don't you think so? I thought so. Alright. So we are going to open the second. These were soft toys with batteries. Now I'm going to open hard toys. Hard toys inapongana everything inside, like takataka yote. So mta enjoy, it is fun. Ah, mimi nimezoea kufungua and it's always amazing opening another mzigo. Kila siku na find vitu mpya mpya. I'm like, wow. Is jayona. Saino nangukiaga vitu kali tena. Let's pray that this mziko is also so fire. Kama hiyo ingine. Because, yeah. I don't want to discourage people out there. Lakini, we should know that it's not always that utangukiaga mzigo poa. Sa ingino unangukia mzigo poa, sa ingino unangukia mzigo mbaya. Na unafoku kubali tu. Because there's nothing you can do anyway about it. Girl, so hapa tunapatanga dolis kama hizi. Hii nakapoa, hii ni ya kuongea. If you're interested, tafadhali, can you just send 1,200 on my phone, Mpesa, na nikutumanishe hiyo.
Kagari. Oh wow, this is a train cabin. Ni ya kuweka betri, so yeah, inakaa vizuri, quality ni poa, iko na music. Hiyo pia ni 1300. Teller machine, but tumevunjika na sijui ni nini. This is a teller machine. I can't tell what this is. So kuna koka na vitu kama hizo pia sometimes. Unakuta vitu hauelewi pia wewe ni nini. Table tennis rack. Ball zake, of course. Sasa ball zake ziko tu hapa ndani mahali, but I can't tell you where exactly. And they are blocks. These are blocks. Blocks. They are tiny blocks. Very tiny. They are very tiny. But ni vizuri, ni poa control mkubwa mkubwa, like 6-year-old to 12-year-old. Ni challenging, that is. You're not challenging. Then they're very nice small dolls. Kama hii ni so mbili peke yake, tafadhali, support your girl. It also talks in your battery pia. Ni frozen huyu ama ni nani? Anakaa frozen, eh? Ni yeye. A lot of blocks here. Wanazieka hivyo kano ndo nisizichanganishe na zingine na ziharibike tu bure. Another thing kama ile, sasa hizi vitu ni za nini? I want to understand. Nda, labda nza kuta that. Newborn nursery. Oi ni kama ka dollhouse ka watoto. Looks cool, really looks so nice. Hey, ni kama kuna gari hapa ya remote. Hii ni remote, sijui ni ya gari gani. Let's hope ni gari poa. Oh my god. Imevunjika hapa. So lazima upate breakages. Breakages pia ati breakages. Okay? Hey, lazima upate breakages. Please. What's wrong with me? Breakages. Pia lazima uzipate. Yeah, once in a while, lazima upate breakages. So, naona kama yesa imeadibika. But I manage it, itauza bure. Hii itauzwa kama 400 bob. Chuchuza bure na minta chomeka. We, I'm not ready kuchomeka, hey? I was not born to suffer. This is so creepy now, I know, right? It feels like real. Look, chini kuna vitu kaa brushes. So, iki kutembele unafeel nika kitu ya ku. Oh, no. Pia natumia kustoa nani my house helpers tu. Na enjoy ndi kuwastoa. Barbie dolls, zina go for 400 bob. Iko na blocks mingi. Mingi kabisa. Hey, blocks ndo zimejaa hapa ndani. Na nyingine blocks kwenda kwanza. Oh, this is an helicopter. Alafu inafunguka, alafu ina transform. Inakuwa ka fire station, you get it. Ka vizuri. Hey, it has a lot of dolls. Yale iko na doli kibao. Collecting these small things for people, maybe we can swallow them.
Rubik's. Tunajua kuicheza. Sasa hii ndiyo. How could this be? Can't even tell what this is. Inakaa too amazing. I've had some noises on set, but one of those is a hostage. I'm not expecting anyone. Na mbona mingi ya wazungu tafadhali, mbona mkitutumianga hizi vitu zenu, hamtuvalishiangi nguo. So unfair. So unfair. Wanepata kanguo kamoja, wacha nivalishe hii. Kuna nyolole. Hi daddy! Baby, hi! Coming to pick you up! I'm coming to pick you up! Wacha nivalishe hii daddy. Oh, my baby just woke up. So we're going to continue badai with this unboxing. I don't know if I should call it that. Tell me, baby, I'm taught. Nakuja, baba. Baby is playing over there. Sasa nataka ni endelee kuonesha what's inside. Hizi zinaitwa LOL dolls. Ntakushi mama. Water gun. Toto, shika Toto. Toto, shika Toto. Taki, Toto mingi. Hivyo ndo tunafanyanga kazi na mtoto yangu. Ni nguo ama nini? Hiyo sio kichana baba. There are also other some tiny toys kama hizi, just 150 bob. Utaketi baba ucheze na toy. Ka kido. Achi. Cheza na hiyo. Hehehe. Hey, I'm talking minion. Yeah.
It's a very nice of a bottle of one here. Auntie is here, baby. Toto? Here is a Toto. Baba? Toto? Mwah. You enjoy doing it, sindio? Nasema na tupi nilitangaza. Wewe unataka na malama hivi. Siku gani? Na watu nilirukana hapa basi hapa. Ndio. Umeamuka? Umeona? Ingia ndani. Sikia. Inamchekesha hiyo yenye inacheka. Mama anamnyonyesha. Nimnyonyesha. Nimnyonyesha. Oh my god, this is bad. Tena ni gani na nyumba? Hii mzigo leo ni kama ni hapa. Hii nimeingia. Hizo zinaimba eh. Ndani ni kwa smart hapo. Angalia hii ile ina behave. Angalia hii jira. Haijatoka vizuri. Imetoa vitu zingine hapa ndogo ndogo nyingi. Hata sio sijui. Sasa hii na ile jani iko smart nilitangulia juzi. Si ya juzi. Hii inaona iko na nini smart smart. Dei dori. Hata sisi tunacheza. Ai. Hii haina hata nyama. Jiba ni gani? Tutapika leo lunch kama leo tunakula vizuri. Tata pony kwa leo wameniingiza. Asa ni ndio nimekuleta. Ndio huyo. Wenye amenileta sio ameniingiza, yes, in taxi tu. Na uko na gari na unataka taxi. Gari niliacha car wash. Sikujua nitanunua mzigo nyingi, alafu nikafika nikasikia mzigo imeingia leo we.
This is doing a tango and nini. I'm gonna ball na bat. Swimming glasses. No, nipe majibaridi. Let's kick you. Swimming glasses. Teller machine. Sekani anatoanisha akitupa chini. So ukipata chini usiseme ni mimi. Please. Ni Sekani. Eh? Magnetic rings. So inakaka zile vitu zinaambiangwa. Me and my bestie have magnetic rings and you know, tukikosana we just feel something and then we my gosh. Anyway, nikwambia mtu anapotanga vitu mingi sana hapa kwa hizi toys. So for one of them. These other toys are really tiny. I will not be in a position to show you. But yeah, hii jatoa pieces mingi. Kwa hivyo hii lazima niuze very carefully, like nikwe very specific with how I'm selling them. Otherwise nitaungua. Yeah. Ona ina dance with them. Wewe funga hiyo mlango mtu wangu anatoa makamasi mingi. Ona hii. Itaanguka. Ijamgonga imemstua vile nimemwagia maji baridi. Kuja baba. Kuja, leta. Nimwambie sasa. Pole baba, ameshtuka nimepiga nduru. Pole. Kuja baba. Mama yako mchokozi, imekumwagia maji baridi yake na uko na homa. Usimpanguze na tishu, acha nimpanguze na kitu hiki. Nini? Kuja baba. Oh, hey, you're so sad. Sorry, honey. It's already mean to kikupenda. I'm sorry. I'm sorry, baba. Shika. Hey, nyonyo. Shika nyonyo. Shika nyonyo, baba. Ataki. Shika. Taka nini, maji? What do you want, baby? Wangu amenikasiriki aki. Oh, no. Pole. Ataki kitu? Shika. Shika baby wangu. Nimekasirikia huyu hata ananifanyia tu muf. Hataki mambo yangu. Nena kama anataka kumaliza. Eh? Finya hapa. Na wewe? Finya. Goodbye. Finya, inaitwa pop out of the box. Like unafinya ndio uone the toy. I don't know if it's making sense here. Hii pia inakuwa popular. Watu wanaipenda kununua. No, you finya here. Finya this one if you want this one to open. Press this one. Press, baba. Press, like the good boy you are. Press. No, like this, like this, like this. Good boy. Press. Press. Here. Good boy. Now press on your own. Press, baby. Press here. Press here. Nangufu. Use a lot of energy. I would like that one. Is a duck over there. Hey, tumba mtoto wangu inalia kuu akonja.
Press here. Press this button. Let me press it with you. Like this. Oh, good boy. And this one. And this one. Oops. Good boy. Good boy. Can I check the next toy? Can I check the next toy, Daddy? Asai. You like it. Kiss it. Kiss your toy. Kiss your teddy bear. This is a what? Good boy. Good boy. Kiss. Mwah. Na baby a kiss. Kiss. Mwah. Na wewe. Mwah. Now you enjoy me. So when do you have to kiss my hair? Good boy. Good boy. I love you. Mwah. Hey, my baby is distracting me. Yeah, man. Whoa, this is too huge. It could be scary also. Does it look like a baby? Looks like a big person. Here is a baby. Toto. He's not opening his eyes. Tell him to open his eyes, please. Tell the baby to open his eyes, please. Tell him, please, baby, open your eyes. Please, baby, open your eyes. You like it or you don't like it? Daddy, daddy. You even like it or you don't like it? The Lord is watching you. Oh, this is the other one. Yeah. Poops. Table tennis. No, come on, any other big toy inside here. These are talking parrots. Can we try it? He doesn't have Betty Daddy. You're dancing. So glad to enjoy it. Then yeah, cat boys. Ule wanaenda na itagwa nani. What's making my baby dance is this little toy over here in a toss of music. How fast babies grow. Baby boy. Here's the girl. Hello.
channel a week. Anyone interested? Nimechoka baba. Acha nirudishe hizi tutapanga baadaye. Mtoto tubake inalia kama ako na njaa. Hebu mlete chakula. Tunajua Sekani amependa gani? That's daddy. Baya. Baya. Ona lulia kwe madame. You're getting aggressive because of food, daddy. Avocado kwa Weetabix. Hey, my God. Baba, ati avocado kwa Weetabix. Nikipata pesa leo nitanunua chopa ingine. Patia hii Weetabix. Mbona ndaka? Sekana kulo gani ni sasa please kujirimu. Umai kumpea hii Weetabix? Ha? Umai mpea? Sasa kula ile moja.
anaikulanga vizuri. Sisi ni bondi. Eh. Anakula maji ni mbona bami nataka amalizie. Acha nikupe maji yako. Amemaliza. Anafuata maji yangu ile yenye ilimstua. Kunywa hii. Oops, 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 don't fall down. Don't fall down, my baby. Kuna alafu ndakuwekea coco melon. Sindio? Good boy. Who's such a good boy? Who is such a good boy? My baby is such a good boy. Baby. Shika. Hey, unanitemea. Hey, kumbe anatema huku mimi nikidhani namwambia good boy, kumbe ananitemea. Hey. Kabisa, kumbe unanitemea. Umedhani nakula vizuri, amekula vijiko mbili vizuri tu kabisa. Ya mwisho. Hey. Amenitemea. Kwa nini umetema? Let me wipe this, is kuperash. Amekata hiyo story. Sekani. Amekata chakula. Na sijamkasirisha. Nataka kufungua hiyo mzigo ya mwisho and then I call it a day niende kazi. Nisaidia maji ngine ya kunywa. Yangu. Sekani anafunga macho, afa anafanya. Sasa analazimisha. Macho alafu akafanya seriously daddy. Kumbe unajua kile unafanya. Anatapika daddy. Analazimisha. Anafanya. Simu. Alafu anarudisha kabisa itoke. Ona. Ukize una sijui sio kujenye nitapikia hivyo alimfanyia hivyo. Asa hivi chanu umepata hapi? Hapa ndani. Mzuri. Kama uko na. Anatakika tu maji na kunywa. Hali ya maji ni baridi na uko na homa. Tafadhali pata yake.
ni ngapi moja? Niambie. Ah, si cheki. Smart. Sasa mbona umetawanisha nguo yake? Inatoka mimi sio mimi. Aita kunjika. Hata iko customer nataka nimpigie direct sasa hivi. Hii ni nini sasa? Anapenda kuzinunua. Ikezea watoto. Alafu mimi namlisha. Kimlisha na susu. Nikona watoto kama. Nisaidie hiyo simu. Nikona simu. Patikana na mstari. Unachekelea.